Namu, habari za mda huu ndugu mpenzi msikilizaji, na karibu sana tuweze kuangazia kwa habari iliyoweza kutufikia siku leo baada ya wananchi kuweza kuchachama na kuweza kucharuka wakiweza kuhitaji na kuweza kuzungumza kauli kadha wa kadha ambazo zimeweza kumgusa mmoja kwa mmoja Rais William Ruto na kuweza kumtagi ya kwamba hana lolote ambalo analifanya ndani ya taifa letu na hakuna jambo lolote ambalo analitimiza na hakuna hata ahadi moja aliyoweza kuahidi wananchi ambayo imekwenda kutimia dhidi ya yale yote aliyoweza kuahidi, licha tu baadhi ya machache ambayo alikwenda kuyatimiza, baadhi ya wilaya na baadhi ya vijiji pamoja na mikoa mbalimbali tofauti tofauti. Sasa hilo sio kusudi la wananchi, bali aweze kuatimizia yale ambayo yanahitajika kuweza kutimizwa na aweze kuyatimiza yale ambayo yanahitajika kwa wananchi. Kutokana na hilo basi, siku leo unaambiwa kwamba wananchi wameweza kumtaka Raila Odinga aweze kuapishwa kuwa rais ndani ya taifa letu, na Raila Odinga aweze kukalia kiti cha urais kama rais ambaye anastahili kuweza kuliongoza taifa letu la Kenya. Kutokana na sababu ambazo siku leo wameweza kuzitoa na kuweza kuzizungumza moja baada ya jingine, basi moja kwa moja tulitungane katika habari hii iliweza kutufikia siku leo, iliweza tukaweza kufahamu na tuweze kujua zaidi yale ambayo yameweza kujiri siku leo ndani ya taifa letu na mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakikabili taifa letu na wananchi ambao wamekuwa kimuhitaji sana Raila Odinga, ama wamekuwa kihitaji sana uwepo wa Raila Odinga katika taifa letu, na wamekuwa kimuhitaji sana Odinga ndiye aweze kuliongoza taifa letu la Kenya. Lakini kutokana na sababu ambazo zipo zilizoweza kujitokeza na migogoro kadha wa kadha na mgomo ambao William Ruto ameweza kuonyesha ama ameweza kuweka, basi hii itakuwa ni ngumu sana ama itakuwa si sawa kama Raila Odinga ataweza kuchukua kiti cha urais, ama sidhani kama Raila Odinga ataweza kufanikisha kuchukua kiti cha urais. Lakini kutokana na kauli ambazo wananchi wamekuwa kichama na kuweza kuzungumza siku hadi siku, basi tunaambi kwamba huenda wakati wote na muda wote William Ruto anaweza kudondoshwa chini na Raila Odinga kuweza kuchukua nafasi ya kuwa rais ndani ya taifa letu. Kikubwa zaidi tuweze kuungana katika habari hii iliweza kutufikia siku leo tukaweze kuyajua mengi zaidi, kwa sababu ni machache ambayo nilikuwa nakudadavuria na ni machache ambayo nilikuwa nikikuelezea wewe mpenzi msikilizaji. Kikubwa zaidi ni kuombe tuko wewe ambaye ndiye mara yako kwanza kabisa kuungana nasi katika YouTube channel yetu, hivyo usisahau kusubscribe, ku like na ku comment kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyo chini ya video hii. Pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ili wakati wote na muda wote ujihakikishe kwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu. Mengi zaidi tunakuwa na kufikishia hapo hapo kwa wewe ambaye utakuwa umebonyeza maandishi yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa alama subscribe. Basi unaambia kwamba wananchi wameweza kuzungumza na kusema tunamhitaji kuweza kumuona Raila Odinga kipandisho katika kiti cha urais, na wakati huo tayari tumeweza kupambana vya kutosha na tumekuwa tukitoa kauli za hapa na pale, hivyo basi Ruto aweze kumuogopa Mungu na aweze kumhofia Mungu kwa sababu yeye ni mcha Mungu, basi asitumie umungu wake vibaya kwa kuweza kuyataka madaraka ambayo si haki yake na wala hayamstahili kuweza kuwa katika nafasi hiyo. Tumechunguza kwa makini na tumekuwa tukijua yale ambayo yamekuwa yakiendelea, na kuna baadhi ya wananchi wengine wenzetu ambao wamekuwa wakimsupport William Ruto wakiamini kuwa ndiye rais kwa sababu ya udanganyifu hapa na pale ambao wamekuwa wakidanganywa siku hadi siku. Hili hatupendezi nalo na haya tupendezi nayo, kwa sababu tayari kinachoendelea ndani ya taifa letu ni moja kati ya majukumu ambayo Raila Odinga anatakiwa kuweza kuyatimiza. Hadi sasa uchumi ambao umekuwa kituyumbisha na hali hii ambayo imekuwa ikitutesa, angekuwa Raila Odinga ndiye aliweza kusimama katika nafasi hii ya kiti cha urais, basi sasa tungekuwa tumeanza kuota vitambi na tayari tungekuwa tuna raha na wengi wangeweza kupata ajira, wale wote ambao hawakuweza kupata ajira katika kipindi cha utawala wa Rais Uhuru Kenyatta. Tunahitaji kuweza kuona mabadiliko mazuri ndani ya taifa letu kutoka kwa baba yetu Raila Odinga. Kwa hiyo hatuhitaji kuweza kuona kitu chochote ambacho kitaweza kuleta upingamizi pale Raila Odinga atakapoweza kuchukua nafasi ya kuweza kutomba wananchi tukafanya mapinduzi. Haijarishi tutaweza kuchoma ofisi zote, haijarishi tutaweza kuleta madhara mangapi kwa Raila, kwa William Ruto, tunachohitaji kuona baba akiwa ndiye rais ndani ya taifa letu.
UHAHIDI. Licha tu baadhi ya machache ambayo alikwenda kuyatimiza, baadhi ya wilaya na baadhi ya vijiji pamoja na mikoa mbalimbali tofauti tofauti, sasa hilo sio kusudi la wananchi, bali aweze kuwatimizia yale ambayo yanahitajika kuweza kutimizwa na aweze kuyatimiza yale ambayo yanahitajika kwa wananchi. Kutokana na hilo basi, siku leo unaambia kwamba wananchi wameweza kumtaka Raila Odinga aweze kuapishwa kuwa rais ndani ya taifa letu, na Raila Odinga aweze kukalia kiti cha urais kama rais ambaye anastahili kuweza kuliongoza taifa letu la Kenya. Kutokana na sababu ambazo siku leo wameweza kuzitoa na kuweza kuzizungumza moja baada ya jingine, basi moja kwa moja tunitungane katika habari hii iliweza kutufikia siku leo, iliweza tukaweza kufahamu na tuweze kujua zaidi yale ambayo yameweza kujiri siku leo ndani ya taifa letu, na mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakikabili taifa letu na wananchi ambao wamekuwa kimhitaji sana Raila Odinga, ama wamekuwa kihitaji sana uwepo wa Raila Odinga katika taifa letu, na wamekuwa kimhitaji sana Odinga ndiye aweze kuliongoza taifa letu la Kenya. Lakini kutokana na sababu ambazo zipo zilizoweza kujitokeza na migogoro kadha wa kadha na mgomo ambao William Ruto ameweza kuonyesha ama ameweza kuweka, basi hii itakuwa ni ngumu sana ama itakuwa si sawa kama Raila Odinga ataweza kuchukua kiti cha urais, ama sidhani kama Raila Odinga ataweza kufanikisha kuchukua kiti cha urais. Lakini kutokana na kauli ambazo wananchi wamekuwa kichama na kuweza kuzungumza siku hadi siku, basi ni kwamba huenda wakati wote na muda wote William Ruto anaweza kudondoshwa chini na Raila Odinga kuweza kuchukua nafasi ya kuwa rais ndani ya taifa letu. Kikubwa zaidi tuweze kuungana katika habari hii iliweza kutufikia siku leo tukaweze kuyajua mengi zaidi, kwa sababu ni machache ambayo nilikuwa nakudadavuria na ni machache ambayo nilikuwa nikikuelezea wewe mpenzi msikilizaji. Kikubwa zaidi ni kuomba tuko wewe ambaye ndiye mara yako kwanza kabisa kuungana nasi katika YouTube channel yetu, hivyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyo chini ya video hii. Pia utabonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ili wakati wote na muda wote ujihakikishe kuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu. Mengi zaidi tunakuwa na kufikishia hapo hapo kwa wewe ambaye utakuwa umebonyeza maandishi yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa alama subscribe. Basi unaambia kwamba wananchi wameweza kuzungumza na kusema tunamhitaji kuweza kumuona Raila Odinga kipandisho katika kiti cha urais, na wakati huo tayari tumeweza kupambana vya kutosha na tumekuwa tukitoa kauli za hapa na pale, hivyo basi Ruto aweze kumuogopa Mungu na aweze kumhofia Mungu kwa sababu yeye ni mcha Mungu, basi asitumie umungu wake vibaya kwa kuweza kuyataka madaraka ambayo si haki yake na wala hayamstahili yeye kuweza kuwa katika nafasi hiyo. Tumechunguza kwa makini na tumekuwa tukijua yale ambayo yamekuwa yakiendelea, na kuna baadhi ya wananchi wengine wenzetu ambao wamekuwa wakimsupport William Ruto wakiamini kuwa ndiye rais kwa sababu